Na mtazamaji, tuelekee Vihiga ambapo hofu inazidi kuwakumba wenyeji wa Shamakhokho katika kaunti ya Vihiga baada ya uvumi kuenea kuwa huenda aliyekuwa kilengwa na majeneza mawili yaliyopatikana katika makazi ya watu yakiwa yamelowa damu na manyoya ya kuku hakufikiwa, na kuna uwezekano wa tukio hilo la kuogofya kurudiwa kijijini humo. Mulinde Kerry ana ripoti zaidi. Hili ni soko la Shamakhokho na shughuli zinaendelea kama kawaida. Usilolijua ni hofu inawasakama wenyeji hapa baada ya kisa cha majeneza mawili kupatikana zimetupwa nje ya nyumba hizi zikiwa zimelowa damu na manyoya ya kuku. Je, mlengo alikuwa ni nani? Na pale ambapo waliweka jeneza la mazinga umbwe, sijui kama waliweka ama ili fly, I don't care. But waliweka kwa boma la rafiki yangu who is the former chairman of public service commission at Vihiga County government, waliweka kwa boma lake, wakiliweka kwa premises zake pale Bumira, thinking that it is my compound. Halafu wakaweka kwa compound ya a hustling businessman hako na some rentals ambazo waliambiwa they are mine. So wale ambao wanasema hii ni vita ambaye mimi nimeenda kupeleka ndugu yangu Isaada kwa ushirikina, nataka kuwaambia saizi washindwe katika jina la Yesu. Sylvester Kibachi Shipira anaeleza kuwa hii si mara ya kwanza kwa visa vya kimazinga umbwa kumlenga, akihisi kuwa visa hivi vinachochewa kisiasa. Wakili wake Alex Masaha hata hivyo anasisitiza kuwa wahusika watakabiliwa na mkono mrefu wa sheria pindi tu uchunguzi utakapokamilika. It is not the first time and I have been planning to do more. Wakati nilinunua gari langu la kwanza in 2019, waliseti accident mbaya sana against me. I rolled with the vehicle that rolled 3 times. But I left that vehicle kama sijaumia mahali popote. Na mimi utembea na Biblia kwa gari. And I believe in God. Walipo shindwa hiyo, wakatuma hata nyoka kwa nyumba yangu. Lakini kwa maombi mimi ndichoma hiyo kitu, nikatishiwa wewe utafura mikono, imefura wapi? Nina hakika wale ambao wamefanya hiki kitendo cha ushirikina, hichi ni kitendo cha jinai kinyume na maadili ya demokrasia, na hawa ni waoga. Na tunawahakikishia kwamba kama hawatashikwa na sheria ya hii dunia, watashikwa na sheria ya Mungu. Amasaha aidha anakariri kuwa wale wanaoendeleza tuhuma hizi watafunguliwa mashtaka ya kumharibia jina mteja wake. This is the ikitendo ni it's defamatory, hii ni kashfa, na to the moment we identify these people we have defamatory laws in this country and also it's a crime. So nina hakika serikali itachukua hatua. The perpetrators once brought to book should also be ready to face legal action for defamation. Ni kisa ambacho kimewacha wenyeji hapa Shamakhokho wakilaumiana na kukisia tu kuhusu wahusika wakuu. Mulindi Kerry, TV 47, Shamakhokho kwenye kaunti ya Vihiga.